Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga pamoja na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka walifika kwa kishindo. Mheshimiwa Kithure Kibwana asome hizo resolution. Na mkutano kuanza rasmi, Gavana Kithure Kibwana wa Makueni akipewa nafasi kutangaza yaliyokubaliana. Ghafla binvu kikosi cha wanatangatanga kikawasili. Kufika kwao kukasitisha mkutano kwa dakika chache baada ya nafasi zao kutulia kukosa. Tafadhali tutulie. Mbunge wa Gatundu akijipata pabaya, akifurushwa kutoka kwenye jukua, akidinda na kuketi chini. Charity Ngilu akitaka aondolewe mara moja. Nobody will abuse Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta na aingie kwa mkutano wangu. Hakuna. Atolewe. Hata hivyo viongozi hawa walipata nafasi na mkutano kuendelea. Licha ya hayo, hawakupata nafasi kuzungumza. Muko nje ama muko ndani? Viongozi wa eneo hili wameshikilia kwamba wataunga mkono ripoti ya BBI. Sisi kama wanawake tumesema tunaunga mkono BBI. Na tunaunga kwa sababu tunataka hata vijana wawe ndani ya BBI. Tunataka kazi kwa vijana. Tunataka kazi kwa wanawake na tunataka nchi yetu iwe sawa kwa kila mmoja. Hata hivyo, siasa za BBI hazikusitishwa, huku viongozi wakishawishiwa kusita kuingiza siasa kwenye ripoti hii ya BBI. Hiyo ndio maana ya handshake na msingi wa BBI ya kuleta Wakenya pamoja. Tusiwe na uchaguzi tena ambayo watu wanamwaga damu. Tuache mchezo. Vijana wameongezeka, hawana kazi. Our university students hawana kazi. This is important to make sure that vijana wetu wanapata kazi. Watu wasifikirie mimi ni mtu wa siasa. Mimi interest yangu katika BBI ni wafanyikazi, ni protection ya mfanyikazi. Nobody can stop reggae. Ulikuwa ni mkutano wa nne tangu mikutano hizi kuanza. Jinsi mikutano ya BBI inavyoendelea, ndivyo siasa za mirengo nazidi kujitokeza. Macho yote sasa ni kwa mikutano mingine itakayofuata baada ya mkutano huu wa Kitui. Daniel Kariuki, K24 Wikendi, katika kaunti ya Kitui.